haiwezekani shiko shingo iruke kichwa. Haijawahi kusikika. Ya kwamba wale ambao walipata vyeo vile vidogo tulikuwa nazo, ambao wanajubilii waliwapee kwa heshima kubwa, hawa ati ndio sasa wanakuja kusema ndio watatuambia vile jubilii itakaa. La, jukumu lao wakati walichaguliwa ni kwenda kusimamia na kutetea haki za wajubilii na manifesto ya jubilii, haki za wanajubilii, sera za wanajubilii. Na kama hauiwezi, na kama uwezi, ukae kando, tutafute ule ambaye ataweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu sisi ni wanademokrasia. Na kama kwa jukumu lolote you've had a change of heart, then do the respectful thing. Just go and leave us be in peace. Na hiyo viti ambayo vyeo tulikuwa tumewapee, muturudishie kwa heshima, tupatie wengine. Nimeongea vibaya wenzangu? Sisi hatuna. Naambianga watu wakiniuliza, muangalie simboli yetu. Simboli yetu ni dove. Dove ni ya nini? Ni amani. Sisi ni watu ambao tunapenda amani. Lakini kupenda amani sio kusema we ni muoga. Tunaelewana? La. Kitaka kuongea, tuongee kwa heshima. Bana hiyo. Mimi matusi mtasikia mimi nikitukana mtu. Hawa kuna wale maexpert wa hiyo. Hawa waendelee. Wanafikiria ati kutoka kanisa waende kazi badala ya kuomba ni matusi. Hiyo ni yao. Na vile nasema ni haki yao. Sisi wanajubilii hatuko huko. Sisi haja yetu tuwaijua. Sisi tuwajua yale ambayo tulikuwa tunasimamia. Kweli ama sio kweli? Tunajua yale ambayo tulikuwa tunatetea, tulikuwa tunasema tunataka Wakenya watupatie nafasi tuendelee naye. Lakini Wakenya waliamua vile waliamua. Hiyo sio kusema ya kwamba tumepoteza sera zetu. Bado sisi tulikuwa tunataka mambo ya BBI yatendeke, na bado tunataka yatendeke. Sasa kama ulienda kutetea, kuja ututetee. Sisi tunataka umoja ya Wakenya. Sisi hatutaki jamii kupigana. Sisi tunataka serikali iheshimike kila kona na ijumuishe kila Mkenya.